Kwanza kwa majina ninaitwa Halidayo Alfred Luseheli. I'm senior statistician. Nina uzoefu zaidi ya miaka 9 katika hii field ya statistics. Hususan nimefanya kazi kwenye maeneo ya miradi, lakini hususan katika kuwahudumia wakimbizi. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi kwenye mashirika kimataifa yanayohudumia wakimbizi wanaotoka taifa la Kongo na taifa la Burundi ndani ya miaka 9. Kwa hiyo na uzoefu sana katika shughuli za miradi, maana nimefanya kazi kama Monitor Evaluation Officer, Information Management Officer, Data Analyst, lakini kwa sasa hivi ni statistician Muhimbili, Moi. Kwa hiyo kwenye idara ya research ndio napatikana. Sawa. Nilipata fursa ya mwaliko wa chama cha Medical Record Tanzania ambacho wanashirikiana na Moi yenyewe. Kwa hiyo nikateuliwa kulingana na uzoefu wangu na ujuzi kwenye masuala ya advanced analysis of data. Kwa hiyo waliohudhuria wengi wametoa feedback, wamefurahia sana session, maana nilikuwa nafundisha masuala namna gani ambavyo Excel unaweza kuitumia kurahisisha kazi zetu kwenye idara tunazofanyia kazi, hususan katika kurekodi taarifa kwa usahihi, lakini vile vile taarifa hizo kuweza kuzitunza kwa usahihi. Sawa. Ili wakati wa kuzichakata, kuzifanyia data analysis, uweze kutoa majibu ambayo ni sahihi kwa ajili ya decision making, kufanya maamuzi mfano kama kupangilia rasilimali, resource mbalimbali, maana zote zinategemeana ufanisi wa taarifa tunazozichakata. Kwa hiyo baada ya hapo washiriki tunategemea kwamba wakirudi kwenye maeneo yao ya kazi wataweza kuleta mabadiliko, watakuwa wanatengeneza au wanarekodi taarifa kwa usahihi, lakini pia watakuwa na uwezo wa kuzichakata ili taarifa walizozikusanya zitumike kwenye maamuzi sahihi kwenye idara zao. Nashukuru sana.